Moja kati ya taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nikiwa na maana kwamba uko Instagram, Facebook pamoja na mitandao mingine ya kijamii, ni kuhusiana na sakata la mchezaji Fisto Kalala Mayele, mchezaji ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa timu ya Yanga Sports Club kabla ya kuondoka na kutimkia huko nchini Misri kwenye klabu ya Pyramid. Bwana, taarifa ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kumhusu mchezaji huyo Fisto Kalala Mayele ni kuhusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, ambayo klabu hii ni wapinzani ama ni watani wake wa jadi na timu ambayo mchezaji huyo hapo awali alikuwa anaitumikia hapa Tanzania, nikiwa na maana ya kwamba timu ya Yanga Sports Club. Lakini pia cha muhimu, kama wewe bado hujabonyeza hayo maneno mekundu aloandikwa subscribe, basi fanya kama unabonyeza maneno hayo mekundu ili uwe mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu zote mpya tunazokuwekea wewe kupitia chaneli hii ya Esihala Online TV. Wote tunafahamu sakata ambalo linamhusu mchezaji huyo Fisto Kalala Mayele kwenye timu yake mpya ya kule nchini Misri, timu ya Pyramid, timu ambayo amejiunga kwenye dirisha kubwa la msimu huu hapa baada ya kufanya vizuri na timu yake ya Yanga Sports Club. Hatimaye mchezaji huyo aliweza kuonekana na timu ya Pyramid na akawamsainisha mkataba kujiunga na timu hiyo ya Pyramid na ushiriki ligi kuu ya huko nchini Misri. Sasa baada ya Mayele kutumikia mkataba huo na timu yake hiyo mpya ya Pyramid kwa kipindi kichache, mchezaji huyo yeye mwenye aliweza kuomba na kuhitaji kuvunjiwa mkataba wake na timu hiyo ya Pyramid, na sababu ambazo mchezaji huyo aliweza kuzitoa ni kutoelewana vizuri katika klabu yake hiyo mpya ya Pyramid. Sasa bwana, baada ya sakata hilo kuanza mapema, timu ya Simba Sports Club wao waliweza kwenda kupeleka ofa ama waliweza kwenda kuangalia mkataba wa mchezaji huyo Fisto Kalala Mayele kama una uwezekano wa kuweza kuvunja na kumchukua nyota huyo ambaye alikiwasha sana hapa nchini Tanzania akiwa na timu ya Yanga Sports Club, ambaye nyota huyo kwa sasa hivi ambaye anaangaziwa kujiunga na timu ya Simba Sports Club, ambapo wote tunafahamu timu ya Simba Sports Club kwa sasa inasuasua sana katika safu yake ile ya ushambuliaji, licha ya kuweza kufanya usajili wa washambuliaji mbalimbali katika dirisha dogo la usajili akiwemo mchezaji kama Pa Omar Jobe pamoja na Fredi Kobrani, lakini bado timu hiyo ya Simba inaendelea kusuasua katika safu ya nzima ya ushambuliaji. Sasa Simba kwa sasa hivi wanamwangazia mchezaji huyo Fisto Kalala Mayele, na tayari wameshaweza kutuma viongozi kwenda kuangalia mkataba wa mchezaji huyo Fisto Kalala Mayele kama kuna uwezekano wa kuweza kuvunja mkataba huo ili waweze kupata saini ya mshambuliaji huyo hatari anayekipiga kwenye timu hiyo ya Pyramid na mchezaji anayekipiga kwenye timu ya taifa la DR Congo. Sasa endapo dili hili itaweza kufanikiwa, Simba atakuwa amefanya moja kati ya sajili nzuri ambayo itaweza kuwaletea chachu katika safu ya nzima ya ushambuliaji, ambao safu hiyo kwa sasa hivi inaonekana kusuasua. Na hata msemaji na mwanahabari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed alivyoweza kuhojiwa kwamba kuna mwenendo unaoendelea kuhusiana na mchezaji Fisto Kalala Mayele na klabu yao ya Simba, msemaji huyo wa klabu hiyo ya Simba amesema kwamba lolote linaweza likatokea, huenda mchezaji huyo Fisto Kalala Mayele anaweza akasajiliwa kwenye klabu hiyo ya Simba Sports Club na akaitumikia klabu hiyo ya Simba Sports Club ikiwa kama ndio kwa ajili wake wapya. Sasa tutarajie nini? Tutarajie jambo lolote linaweza likatokea, huenda mchezaji huyo akarudi katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini sio kwenye timu yake ile ya Yanga Sports Club, timu ambayo alikuwa anaitumikia hapo zamani. Na tunafahamu hapa katikati kumetokea sintofahamu kati ya mashabiki wa timu ya Yanga Sports Club pamoja na mshambuliaji wao wa zamani Fisto Kalala Mayele, mpaka mchezaji huyo Fisto Kalala Mayele kuweza kusema kwamba sababu kubwa inayompelekea yeye kutofanya vizuri katika ligi ya huko nchini Misri akiwa na timu yake mpya ya Pyramid ni kwamba timu yake ya zamani, timu ya Yanga, imemtupia majini, ndio maana mchezaji huyo afanye vizuri katika ligi ya huko nchini Misri. Kulingana sasa na sintofahamu hiyo ambayo iliweza kutembea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hapa tunaweza kuona kwamba mchezaji huyo endapo atarudi katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, moja kwa moja ataweza kujiunga na wajili wake wa zamani ambao ni Yanga Sports Club, bali anaweza kujiunga na wapinzani wake Yanga, yani timu ya Simba Sports Club, katika dirisha kubwa la usajili. Sasa ni wasaa wako wa kuchati nasi kupitia simu hiyo ya comment, tuambie mtazamo wako wewe kuhusiana na tetesi hizo hapo za usajili wa mchezaji huyo Fisto Kalala Mayele kujiunga na klabu ya Simba Sports Club na ushiriki ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
la ya NBC Tanzania bala, lakini pia nikukumbushe kama wewe ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi na hujabonyeza hayo maneno mekundu yaloandikwa subscribe, basi fanya kama unabonyeza maneno hayo ili uweze kujipatia taarifa zetu zote mpya za kimichezo tunazokuwekea wewe kupitia chaneli hii ya Sihala Online.